tahu lah siapa. Aku sangka bisa. Aya njoo unywe hapa. Napata na wachumba hapa. Hey, kaa hapo unywe na kahawa. Wape bana wanao kunywa kahawa na tangawizi. Shilingi ngapi? Kombe moja. Mia tano. Aya wewe wape simu ya rafiki. Niongeze tangawizi bana. Mbona ujana? Ile lazima tunakopa video ya kutahudua. Ah, wewe ujana bana. Alhaji wewe. Naiko ni mbona? Eh, mimi ni mwanamke.